kwa ni watembea angani kwa angani hadi wanafika. Lakini usafiri wangu kubwa ambao kupa changu pa naonaga mimi kupa nakuja kwa ungo na fisi au ndo nyau. Okay, na maana kwamba fisi tukisikia fisi sio fisi tunaojua fisi ni nyau. Wao inategemea na eneo na eneo. Yaani mimi naona inategemea eneo kwa eneo, lakini mimi kupa naona huko yani unaweza kusema kwamba ni fisi lakini sio fisi, ni nyau. Ah, nyau wanawaka taa kwenye macho yao usiku mtu anang'aa. Ndio wao wao. Okay, hii mpya hii bwana. Wapi utaipata? Ni ndani ya ulimwengu wa simulizi. Lakini pia vipa simulizi niko na binti mdogo huyu ambaye pia aliweza kukwepa kuwa mchawi ama kukataa mikoba ya uganga na uchawi. Lakini pia utaelewa mengi zaidi kutoka kwake. Tuendelea kujifunza hapa. Okay, tulishia kwamba pale hasa ameanza kukuonyesha. Tuelezee sasa nini kilipata. Ndio baada hapo anza kunionyesha ndio akawa ananiambia ukikubali tu hivi utakuwa hivi. Afu akawa ananiambia usimwambie kila kitu mama yako. Kwa hiyo na mimi ndio nilimwambia kwa tu mama bibi anamtokea kine na yeye hata yeye mama akuchukulia kama maanani. Alikuwa tu anaona si labda namtania lakini toka sio nikaa nasumbuka sana. Nilikuwa kila siku naumwa kichwa kila siku nilikuwa na mapepo yani vile vidi ninavyokataa alikuwa anarushana mapepo. Kwa nilikuwa na mapepo yani kifua tu kipini kimwambia tu kichwa kinauma. Akianza tu mama kuniombea naanguka na mapepo, ilikuwa na kila aina ya mapepo, pepo bubu, pepo kiziwi, pepo yani mapepo unajua wewe yote niko nayo. Kuna kipinga nikiombea kabisa pepo jingine lile bubu yani halitaki kabisa kuondoka, nilikuwa naanguka, fahamu napoteza. Hata tena amani ya kusoma darasani kupo sina kwa sababu ngopo naogopa nilikuwa na mapepo. Baada kuendelea hivyo hivyo na mapepo ndio vile mama kana nazidi kuniombea. Alipokuwa anazidi kuniombea ndo nikaa nazidi kuamka na mapepo, kuamka na mapepo, lakini sijajua yani naisi labda mama alichukua kama ni utani, sio yani alijua ndio ni kweli labda, lakini akuchukua ile kama ni kweli labda usiku bibi kweli ananisumbua. Okay, basi mweza kuzungumza mengi, lakini yote kwa yote mimi kuna kitu hapa bado ambacho natamani kuweza kujua sana. Kabla ya kote huko kwamba kwanza kuombewa na kilikia kuanguka, na mimi unavyoombewa huwa vitu vinatoka au vya kwako vilikuwa vimekaje kwa upande wako ukiombewa? Vilikuwa nikiombewa vinatoka kabisa. Vinarudi tena. Lakini vinarudi kutokana na nikopo jaokoka. Kwa hiyo yani vikiombewa vinatoka nje bila kusubiria nje ya mtu. Ukiombewa vinarudi tena, kama sio kurudi vinaikuja tena vingine vinaongezewa vigumu zaidi ya vile. Umemsikia mwenyewe kwamba alikuwa hajaokoka, lakini pia kwa size naamini ameshapata neema, ameokoka na anakuwa basi tuelezee sasa hapa pia kwa upande mwingine sana sana mimi ningetamani kujua je ndio ilikuwa mwisho wa bibi kupatia baada ya maombi au kilikuwepo kingine, labda ndio ilikuwa ndio bibi akakazana na yeye au ilikuwaje, vita ilikuwaje? Yaani sio kama nilivyokuwa naombewa ndio kama ndio ilikuwa ndio mwisho, hapana, yaani kama ndio vilianza tena. Kwa sababu nilikuwa naumwa na kichwa sana, yaani sana nilikuwa naumwa kichwa yaani kwa hali ya kawaida paka tukaenda hospitalini wakasema labda ni ugonjwa wa macho. Na kwenda kwenda hospitalini mule wakanipa paka maani ya kuvaa, lakini kawa bado nilikuwa naumwa kichwa sana. Na vile bado usiku bibi tena anazidi kunitokea, ananisumbua, ananiambia lazima mjukuu wangu kubali. Mjukuu wangu usipokubali mimi nitampa nani? Naomba utu ukubali. Kwa hiyo yani ikawa bado usiku anazidi kunisumbua, darasani akili sasa zikawa zinaanza kupungua kwa sababu nikani yani kwa kama sasa mtu mzima nikaa na mawazo ya kuwaza. Nikaa nawaza ni hata darasani akili nguvu zile sina kwa sababu nawaza darasani ndoko linasoma. Je, nikifika nyumbani usiku itakuwaje muda wa kulala? Kwa hiyo hata uwezo tena darasani kana umepungua kwa ajili ya kumwogopa bibi. Na bibi
labda bibi, kuna ngome zozote ambazo aishie kupeleka na kukutambulisha ama kukuonyesha kwamba hizi ndio zitakuwa miliki zako, au yeye ndio ni miliki zake ambazo pia aitamani kuweza kulisisha wewe? Mimi ningetamani sana uweze kutuelezea ni mali gani za kichawi ambazo bibi alikuahidi kwamba atakulisisha, na ni sehemu gani ambako pia falme gani ambazo bibi alikuweza kukuonyesha, au kama zipo utuambie. Yaani vitu vingi ambavyo kupana anaonesha, yaani kwanza ile uwezo wa kumiliki, yaani wa kumiliki hata mtu. Yaani kama akikabidhi tu ule uchawi wake unaweza kuwa mtu mkubwa, yaani. Yaani ule wa kumkamata ni kila mtu. Si unajua ile hata madarasani humo wengine akili sio zao zile zinakuwa. Kwa kama amenipa nini? Hizo nguvu. Yaani anaambia ukiwa tu hivi mjukuu wangu, utakuwa mtu mkubwa, utakuwa unaogopeka. Pia utakuwa unamiliki watu, yani nahisi kumiliki watu ni wale nahisi vile ni mizukule, labda kuipelekesha sehemu ya kukusaidia darasani, kukusaidia nini. Kuna sehemu mbalimbali tu alinipeleka, lakini du ni waga mtoto, yani sehemu hiyo sizikumbuki vizuri. Okay, basi tumeweza kusikia mengi, lakini pia ameweza kueleza kwamba kuna falme mbalimbali ambazo pia aliweza kutambulishwa lakini kuelezwa. Naamini ilikuwa ni miongoni mwa njia ya bibi tu kumtamanisha. Lakini pia vitu gani ambavyo vilikutisha sana kati ya vitu hivyo vyote ambavyo aliweza kuwa alikuahidi kwamba vitakuwa vya kwako na kukabidhi? Vipi ambavyo vilikutisha zaidi ambavyo unavikumbuka mpaka saizi? Kisha kwanza ambacho kuwa na kiogopa kabisa ni ile kunonesha ile aina ya mizukule ile ambayo ni ambao kuduneno ingine mnajua kama amekufa, kumbe wajafa ni wapo kule wanachukua kwa kutumia mashamani kwao. Walikuwa wengi zaidi ya 2000, yani ni wengi wengi sana. Akawa ananiambia ukikubali hao hapa utakuwa una mix sanka na shanga. Hivi mimi mtoto mdogo nitawezaje kuamiliki hao wote? Lakini yani kile kitu ambacho kilichoniogopesha kabisa ndio kile. Alafu kingine kilichoniogopesha kuwa ni wanakula vitu vya ajabu, yani sio binadamu za kawaida, yani wanakula vitu vya ajabu, damu, nyama za watu. Yani ilikuwa nikaa naogopa, lakini ilikuwa ni mizukule mix, yani mpeo ngome kabisa kubwa ni ya kuimiliki. Kuna watu wote labda maarufu ambao uliwafahamu kwa ambao labda huku tunajua labda walishafariki, lakini kumbe huko bado wapo, ambao nawajua uliwaona wapo? Ndio wapo, lakini siwezi kuwataja. Wapo yani huko duniani, mnajua kama wameondoka, yani wapo duniani, kumbe wapo kabisa, wanafanyisha huko kazi, ila ni wapo. Yani asilimia wengi, yani ukiona kama ndugu yako amekufa kwa yani kwa kifo cha utatanishi. Okay, basi umeweza kumsikia hivyo, lakini pia ameweza kuzungumza mengi na sisi tungeweza kufahamu. Sasa tungetamani tuweze kufahamu mwisho wa siku ilikuwaje. Je, baada ya hapo kwa umeeleshwa watu ambao wanakutesa, lakini pia ni vitu vya kusikitisha, ukaonyeshwa pia milki miongoni mwa watu pia ukasema kuna aina pia za misukule, kuna gredi, naamini kuna makundi ambayo hawa ni misukule wa kazi hizi na kazi hizi, lakini pia kwenye misukule yako hapo ambazo pia bibi alikwambia kwamba hii ni jeshi ambalo kuna fanya nalo kazi ambayo itakwenda kutumikia wewe. Hao misukule kazi wanazo zifanya, je, huko kuna viwanda huko labda wanafanya kazi, au kuna mashamba huko, au wanakuja kufanya kazi ambazo hizi kawaida labda mashamba ya watu kama kawaida ambayo tunaweza kuona kwa macho ya kibinadamu? Labda ni kazi zipi ambazo hizo misukule mingi kiasi hicho ambazo zinaweza kufanya na ambazo wewe labda zingeweza kukusaidia? Tueleze kazi zinafanyika huko msukuleni au zinafanyika huko duniani, na vitengo, je, kuna vitengo mbalimbali, kuna aina za misukule, labda kuna aina ya msukule wenyewe ni kufanya kazi hizi, labda misukule kufanya kazi hizi, hebu tuelezee kabla ya kuendelea. Yaani kuna kila aina ya naniliu ya misukule, afu kila mmoja na kazi zake. Yaani inatokana, yaani kifano, yaani kundi labda la wachawi mnakuwa kama wengi kama 20. Kwa hiyo kila mmoja pia anakuwa na mahitaji yake mwenyewe kuyafanya. Kwa hiyo mgeni utakuta bwana wewe kazi yako mwingine baba amchukua, bwana mimi nina shamba eka 50, eka 100. Kwa anamchukua yule pale aenda kumlimia. Na wao kuja kutushanga. Jamani fulani analima, sio yeye. Mimi ni mzukuru anakuja kulima. Wengine ndio hao watafutaji chakula.
wanasababisha ajali, wanafanya tukio lolote ambalo unaweza ukasema ba kafanya binadamu wa kawaida, kumbe sio ni wao. Kwa hiyo yani kuna kila kitengo na kuna kila aina ya kazi. Wengine ndio watafutaji, wachakalikaji, wengine wakulima, wengine kulinda ile himaya, wengine hata unapotembea unakuwa mwingine anakufuata. Mwenyewe ujui, yani mwingine kazi ya kufuatafuta tu watu.